Mimi naitwa Harrison. Mimi ni Gen Z wa Rwanda. Na sisi kama vijana tumeamua kwamba huyu Zakayo haezi tesa wazazi wetu, atese mababu zetu, tena sisi atutese. Tumesema kwamba hiyo finance bill, hata kama tujasoma, hata kama anataka tusome, hatuwezi soma na tumeikataa. Haezi tutesa hivi vile anatutesa. Anapandisha pati za mademu, hataki mademu wetu wanyeshe. Hatutaki hiyo kabisa. Pampas zimepanda. Watu wa bodaboda, mama mboga wenye alisema atakuwa anawalinda, saa hizi bei ya mafuta imepanda. Sisi tunalipa transport bei kali sana. Mbona Ruto anatufanya hivi? Tumeamua sasa yale ambayo anasema huko atatenga, sijui atafanya nini. Hatutaki kusikia. Elizabeth Etole from Luanda. Hii finance bill imetuumiza sana. Sisi kwanza wafanyikazi. Unaenda kazi lakini mwenye amekaa nyumbani ni sawa na mwenye hauendi kazi. Tafadhali tusikizeni kutoka juu, sisi ni watu wa chini. Tumekataa reject, mtutole. Sasa mimi hapa Luanda, kitu ya kwanza nitaanza na land. Unaona hii kitu ya land, shamba, ukitaka kununua shamba imetolewa kwa land commission, wanasema iende kwa cabinet secretary.
Hiyo inamaanisha kwamba serikali yenyewe ndiyo inataka kukunyang'anya mashamba, watakuja wanakuja mahali wenyewe, hawataenda kwa commission, bore president ameamua tu kitu fulani tunaenda kuchukua, haitaenda kwa land commission, itachukuliwa hivyo.